atafuta mrembo alafu awe brown. Hey y'all, come look at this. Professor Lonyash. Niambie kunisikie. Umesikia story ya Alfred Mutua kuachwa na bibi? Eh? Umesikia wapi? Alia FM, North Rift FM, Kokwenja FM. Iko ngine na hizo nini ngine? Lonyangabua FM. After Alfred Mutua kuachwa na bibi, aliamua kudelete photos zote na kumove on. Mandago, what advice Alfred Mutua kuhusu relationships? If we have 10 million marriages in Kenya, I will tell you for free. Probably out of the 10 million, only 50 people married their first girlfriend. Maybe tuko nayo labda ni girlfriend number 20. Hey! What kind of world is this? Why are you under pressure, my friend? Ukiambiwa no, mwambie thank you very much. I wish you well. Mugepatana, salamiana, akikuntroduce ni my new boyfriend, mwambia I'm not also doing very well, I'm still searching, ukiona something nice, niko hapa, plus, what a pressure. It's not a matter of life and death, please. Uhunye. Yeah? Nataka we na baba, imbie wa Kenya wote wenye kwa relationships ka wimbo. Okay. Tukubaliane. Baba. Uko tayari? Niko tayari. Haya. 3, 2, 1, twende. Chief. General Commander. Spiritual Controller. Tunaelewa. Kuna jamaa hapa ametangaza ati anatafuta bibi. Na kwa condition zake, kubeba is a must. Jinga umerogwa na wanawake. Hao watakutoanisha tu. Watakutoanisha utabaki uki. Ukiamuka tu. Nguvu imeenda. Mjinga. Hebu tusikie vile wanasema. Atafuta mrembo. Na hao anafanya kazi. Awe amebeba. Continue. Alafu awe brown. Na asikwe mnono sana medium. Na mimi niko na mtoto mmoja, bora akuwa atakubali huyo mtoto. Huyo mtoto ako na miezi 6. Hala. Ruto, usishtuke. Huyu ni Mkenya mwenzako. Mumuombe jameni. Oh my God.